Sasa hivi jiji la Manchester ni la blue kwa sababu Manchester United ni kama wamenyoya kabisa. Unaona vipi Man City kurudi kwenye utawala, lakini unaiona wapi Manchester United pengine kuweza kujikokota na kurudi kwenye levels tunazozijua za Manchester United chini ya Ruben Amorim? Manchester United bado wana matatizo yao, na hata walivo retreat dirisha ila usajili hawajali treat vizuri, hawajajiandaa kikamilifu au kufanya vizuri kwenye huu msimu. Kuna maeneo mawili ambayo mimi nilikuwa naona ni matatizo sugu kwa United. Nilikuwa naamini hayo maeneo ndio ataenda kuwa kipa umbele kwenye dirisha la usajili, lakini bahati mbaya wajisahau. Eneo la kwanza ni eneo la goalkeeping. Onana anaondoka, lazima ulete goalkeeper ambaye yupo tayari kubeba pressure United. Haiwezekani kwenye eneo la goalkeeper uwe na goalkeeper ambao unabahatisha. Anaenda kugamba kwenye eneo ambalo ni muhimu sana. Tumeona Altair hayupo tayari kuibeba hiyo pressure United pale. Sasa Altair anaondoka, Onana baada ya ulete goalkeeper ambaye yupo kwenye level ya Donnarumma, Martinez ambao tayari washa prove. Unaenda kuleta yule goalkeeper ambaye ametoka Ubelgiji, Lems. Yani unaonekana kabisa bado haujalipa uzito hivyo hilo eneo. Na tunaona jinsi ambavyo hicho kitu kinawadhibu sana United. Goalkeeper wanafanya makosa mara kwa mara, timu inaruhusu sana magoli. Kwa hilo ni eneo ambalo hawajaliwekea mkazo kama jinsi ambavyo walikuwa wanahitajika. Lakini eneo jingine walikuwa wanahitaji kupata kiungo mzuri wa chini. Tunaona hapa karibuni wanamtumia Bruno Fernandes na Casemiro kama viungo wawili wa chini, lakini kiwalisia Bruno sio kiungo wa chini, kiungo wa juu. Casemiro umri umeenda. Kwa hiyo viungo wako wawili, mmoja umri umemtupa mkono, mmoja sio nafasi yake kiasili. Kwa wote wawili kuna walaki kwenye kutimiza majukumu yao kwenye hilo eneo. Na ni eneo muhimu tunapozungumza kwenye mpira wa kisasa. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo United wanatakiwa kuyattack very serious kwenye ile dirisha la usajili lililopita, lakini walishindwa kulikazia kama jinsi ambavyo inahitajika. Wameweka nguvu kubwa sana mbele kule, Kunya, Mbeumo, Benjamin Sesko, lakini wamesahau kunyuma. Kwa hiyo hayo matatizo mawili yataendelea kuwatafuta. Vipi kuhusu tactics za Ruben Amorim? Watu wengi wana question kuhusiana na tactics za Ruben Amorim. Inaonekana kama mfumo wake umeshindwa kufanya vizuri, na yeye anasema hata akiambiwa na hapa kwamba abadilishe ule mfumo, yeye hayuko tayari kubadilika. Umeona kidumu kweli huyu jamaa? Kudumu United ni ngumu kama matokeo yataendelea kuwa hivyo. United ni club yenye pressure, kuna wadhamini pale wanaweka pesa nyingi, wanahitaji club ifanye vizuri ili wafanye biashara zaidi. Tumeona hata mkataba ambao waliingia na Adidas msimu uliopita. United waliwekewa kipengele kama sijui hawatafika Champions League watahitaji kulipa kama pound milioni 10. Na ndio maana United baada ya ligi tu kuisha wakaenda kucheza mechi 2 za kirafiki ili kukusanya mapato yatakayowasaidia kuwalipa Adidas. Kwa hata wale wadhamini ambao wanaidhamini ile club ya Manchester hawapo tayari kuiona club inaendelea kufanya vibaya. Wanashindikiza pia club ifanye vizuri. Kwa hiyo kama kocha kuishi kwenye mazingira kama hayo ni ngumu, lazima ukimbizane na ukubwa wa club, uhakikishe club inashinda, lakini kama haishindi utapokea pressure kutoka kila kona. Kwa hiyo Amorim afanya, lakini United haiwezi kuwa club kama West Ham, lazima ushinde.